moja kumi na saba. Psalms 117. Neno la Mungu linasema hivi. Haleluya enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, muhimidini. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Amen. Kwa neno hilo utachukua dakika moja kwenda mbele za Bwana kumwambia asante sababu ya ulinzi wake bora juu ya maisha yetu. Asante sababu ya kufanya ulivyo siku ya leo. Asante kwa kukuneemisha uwe hapa siku ya leo. Na neno ingine ambao utakaomwambia ni kwamba kwa ibada ya leo. Haleluya. Kwa ibada ya leo Mungu kuhudumia wake asikupitie. Karibu kwa maombi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunaliinua jina lako lenye nguvu na uweza. Jina lenye mamlaka, jina linalopita majina yote duniani na mbinguni. Tunasema asante sababu ya uwepo wako ndani ya maisha yetu. Tunasema asante sababu ya wema wako ndani ya maisha yetu. Tunasema asante sababu ya ulinzi wako ndani ya maisha yetu. Umetulinda toka wiki ilipoanza hadi siku ya leo. Umekuwa kwa upande wetu, tunasema ni asante. Muda mzuri kama na huu tunakaribia mbele ya macho yako tukiwa na mioyo yenye kuvunjika. Tunashuka chini ya miguu yako Bwana kuomba kwanza msamaha kwa yote ambayo tunaweza kuwa tumetenda ambayo haikukupendeza. Samehe maisha yetu, mawazo, mwenendo, tabia, masemi, hali ambazo hazikusimama mbele zako vizuri. Bwana tunaomba ututakase. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani ioshe na kutakasa uzalimu wote, sababu neno lako linasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake moja na mstari wa nane kuwa kama tukisema ya kuwa hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli si ndani mwetu. Ndiposa tunaomba utuoshe Bwana, ndiposa tunaomba ututakase Yehova. Yeyote ambao umepea kibali na neema kuingia hapa siku ya leo, huku tane na maisha ya kila mmoja wetu, utakase na kuosha, ukubali Bwana. Tunahitaji msamaha wako, tunahitaji rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo Mungu hai na Yesu Kristo, roho yako mwema Mungu wa neema, glory yako Jehova Kristo Mungu Yesu, uongozi uwe wako, glory yako uongozi uwe wa roho yako mtakatifu, na sisi tufuate nyayo zako katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Bwana sababu vipindi vyote vya ibada ya leo utaviongoza peke yako. Yeyote aliyeingia hapa utamgusa, utamubariki. Walio wagonjwa utawaponya, walio wadhaifu utawatia nguvu, walio na mahitaji utajibu haja ya mioyo ya kila mmoja wetu hapa. Asante Bwana sababu wanaotufuata pia utaendelea kuwa nao, utakutanana na kila mmoja wetu. Tunaamini ya kuwa baada ya ibada ya leo maisha yetu hayatabaki yalivyokuwa, sababu unaenda kututembelea kwa njia za upekee. Vipindi vyote vya ibada hii Bwana peke yako viongoze. Roho wako Mtakatifu achukue nafasi ya kwanza. Tunahitaji uimbe nasi, tunahitaji uzungumuze nasi, tunahitaji ufanye vyote pamoja nasi. Wewe peke yako usimame ili kwamba utukufu urudi kwako. Tunakupenda Bwana, tunainua mikono yetu miwili juu kukushangilia sababu ya wema wako na uaminifu wako ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Patia Bwana makofi makubwa tena tunapo mara moja alika present worship ili kwamba watupeleke kwa kipindi ya sifa na maabudu. Karibuni sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku njema ambayo Mungu ameifanya ili tukaweze kuifurahia. We flow in his spirit because I know his presence is here with us. Hallelujah. Tunapoenda kuimba na kuabudu na kusifu, wacha moyo wako ukawe wazi mbele ya Mungu, maana ako tayari kukutumia jinsi utakavyojiachilia tu. Anastahili maabudu yote, anastahili sifa na heshima. Haleluya. Kumtegemea Mwokozi. Haleluya.
zake kweli. Bye.
Tunainua mikono yetu tukisema Bwana ubaki kuwa juu. Haleluya. Nitashuka leo upokee sifa. Eh Baba.
my life around. Hallelujah.
kuona Bwana. Mwamini. Unashuka na unatenda Yesu. Mwamini. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Bwana. Why?
Oh, Father.
of glory. We worship the everlasting master. You deserve the glory, Father. We will stand. Achaya mioyo ya wana wako. Uijibu Bwana. Mahitaji ya watoto wako. Ukutane nayo Jehovah. Muda mzuri kama na huu Bwana. Jibu mahitaji yetu Jehovah. Jibu mahitaji ya taifa letu mwamba imara. Jibu mahitaji ya familia zetu mfalme mwema. Jibu haja ya mioyo yetu kimbilio la vizazi vyote. Tunashuka chini ya miguu yako. Wewe uinuke juu. Hakuna aliye kama na wewe. Hakuna atakayekuwa kama na wewe. Unastahili Bwana. Unastahili Jehova. Mioyo yetu inanyenyekea mbele zako kusema asante. Mioyo yetu inanyenyekea mbele zako kusema wastahili. Mioyo yetu inanyenyekea mbele zako kukutukuza sababu ya wema wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini ya kuwa umepokea maabudu yetu kwa uweza na utukufu wa jina lako. Amen. Patia Bwana makofi makubwa. Hallelujah, hallelujah. Thank you, present worship. And may God bless you. Geukia tu jirani yako kwa umbali, umpepe tu, umukaribishe kwa ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo unapoketi. Mara moja bila kukawia tutaenda kusikiza maneno ya Mungu. Bila kukawia tutaenda kusikiza maneno ya Mungu. Na tutamwalika mnenaji wa leo ambaye atakapokuwa hapa peke yake atajieleza kwa watoto wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah. Karibu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninambariki Mungu ambaye amenipa neema kuwa mbele zenu kwa siku ya leo. Nikiwa nimemshukuru mchungaji pamoja na kanisa na watumishi wote kwa kunipa mlango kusimama mbele ya taifa la Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki. Na asante hizi zimfikie mchungaji mahali alipo kupitia wawakilishi wake ambao wako hapa. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina ninaitwa Eric Mbilizi na toka nchi ya Kongo, nikiwa mmoja wa watumishi wa Mungu kutoka kanisa la SEPAK Carmel. Mimi ni pastor hapo. Nimepatikana hapa nchini Kenya kwa muda wa miezi sita sasa karibuni, nikiwa nimekuja kwa safari ya huduma ya injili. Nilipoingia tu nikapatwa hapa mara mmoja na ndio corona naye anaingia, tukaja pamoja na yeye. Alafu akanishikilia, kwa hiyo haikuwezekana kutoka tena. Lakini namshukuru Mungu sababu tulichokuja, kile kimetuleta kuwa hapa, Mungu amefungua milango ili tukifanye. Haijalishi kwa wakati ambao inakuwa wanyuma kidogo, lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa na hakuna mapema, anakuja kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Nina mke mmoja wa kike na watoto tano. Wanne wa kuzaa na mmoja wa kukuza nyumbani. Wamoja wanakuwa vyuoni, wengine wanakuwa sekondari na wengine primary school. Na sasa ninambariki Mungu sababu ametaka kunieneza niwe baba lakini kuwa mume wa mtu. Kwa hiyo ninashukuru sana. Nahitaji tusome neno la Mungu mara moja pasipo kwenda kuchukua muda mrefu.
Maana hii ndio kazi imetufanya tuwe hapa. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura zake 26. Pale tumeanza kusoma Mwanzo 26 kwa ule mlango wake pale. Tuangalie, tutaanza 23 hadi 33. Mwanzo mlango wa 26 tunaanza kwa mstari wa 23 hadi 33. Naongea vizuri. Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 23 hadi 33. Tukiwa tumepata, tusome katika jina la Yesu Kristo. Akapanda toka hapo mpaka Beersheba. Bwana akaonekana kwake usiku ule akiwa peke yake, naye akasema, mimi ni Mungu wa Abraham baba yako, usiogope kwa sababu mimi ni pamoja nawe, na nitakubariki na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Abraham mtumishi wangu. Akajenga madhabahu hapo, akaita jina la Bwana, akapiga kambi yake hapo. Wao watumishi wa Isaka wakachimba kisima hapo. Halafu Abimeleki akakuja kwake, akamwendea kutoka Gerari na Ahuzati rafiki yake, na Fikoli jemadari wa jeshi lake. Isaka akawaambia, kwa nini mnakuja kwangu ikiwa mmenichukia na mliniondosha katikati yenu? Wakasema, tuliona waziwazi ya kama Bwana yu pamoja nawe. Ndipo tukasema, tuwepo na kiwepo na kiapo sasa katikati yetu na wewe, na tufanye mapatano na wewe ya kuwa hatutakutendea mabaya, wala sisi au wewe hutatutendea mabaya, isipokuwa mema tu, na kukuruhusu uende zako kwa salama, maana wewe sasa ni mbarikiwa wa Bwana. Akawafanyia karamu, wakakula na kunywa, wakaondoka asubuhi mapema, wakaapa kila mtu kiapo kwa mwenzake. Isaka akawaruhusu wakaondoka kwake kwa salama. Na ilikuwa siku hiyo watumishi wa Isaka wakakuja wakamwambia juu ya kisima walichokichimba wakisema, tumepata maji. Akakiita kisima kile jina lake Siba. Kwa hivi jina la mji ni Beersheba hata leo. Amen. Mungu wetu, asante kwa wema wako na kwa pendo lako kubwa. Umesema nasi kwa njia ya usomi wa neno lako. Sema nasi kwa njia ya tafsiri ya neno hili. Roho Mtakatifu mwalimu mkubwa, na kuhitaji uje ukinitumia kama chombo, ukinipa kama mafuta, na umhudumie kila mmoja wetu aliye hapa. Neema yako tunaiomba na uwezo wako uonekane kwetu, katika jina la Yesu. Amen. Wandugu, ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Jameni, hamjambo tena katika jina la Yesu. Tumeanza siku mbili zilizopita tukiongea juu ya kuitumikia haki yako. Mkristo ana haki ambazo ameahidiwa na Mungu katika maandiko matakatifu. Kila mtoto anayezaliwa ndani ya familia ya mzazi wake, kule kuzaliwa na baba fulani kunamfanya mara moja kuzaliwa na haki fulani. Na ndivyo sisi kama wana wa Mungu tunapozaliwa na Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, tunafanyika warithi, waridhio na Kristo, kadiri maandiko inavyosema. Na mbingu zinakuwa haki yetu. Zaidi ya mbingu kuwa haki yetu, tunafanyika warithi wa neema. Yaani ahadi za Biblia zinakuwa urithi wetu. Kila neno, kila tamko la baraka
la ahadi ya neema ambayo Mungu ameitamka katika maandiko matakatifu yanakuwa sehemu yetu, maana tumezaliwa na Mungu kwa njia ya imani kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anayezaliwa Kenya ana haki katika nchi ya Kenya, maana ni mzaliwa na ni mwananchi wa Kenya. Kila Marekani ana haki katika nchi yao, na yote yanayofanyika nchini mwao ana sehemu ndani, maana ni mzaliwa wa Marekani. Lakini sikia nikwambie kitu kimoja, sio wote wanaodai haki au sio wote wanaokuwa na haki ndio wanaopokea haki. Kuna wale wanaodai kuwa na haki lakini sio wote wanaipokea ile haki. Kuna wale wanadai kumtumikia Mungu, wanadai kuingia mbingu, wanakujua kama ni haki yao, lakini sio wote wanaingia mbingu. Maana kuna wale wanaingia kanisani lakini hawataiona mbingu. Kwa nini? Maana walijua kama mbingu ni haki yao, lakini hawakujifunza linalowapasa kufanya ili kwamba waifikie ile haki iliyo yao. Kwa hiyo lengo la somo letu ni zaidi ya kujua kama una haki ya kukua mwana wa Mungu na kurithi neema ya Mungu. Somo linahitaji kukwambia ya kwamba jifunze pia likupasalo kufanya ili kwamba uifikie haki yako. Barikiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi wa mama na wa baba wamoja wanageuza ndoa kuwa kama police station. Wanageuza nyumba kuwa kama kituo cha polisi, ambako wanawake wanaingia kwa lengo ya kuja kudai haki zao. Haki ya mwanamke si katai, mimi naitaka, nina mke ambaye nampenda sana na ninajitahidi kumpea haki zake. Lakini kitu kimoja ni hiki: Mungu hakukupeleka ndani ya ndoa ili uende kudai haki yako ndani ya ndoa. Amekupeleka ndani ya ndoa ili wewe ujifunze likupasalo kufanya humo. Ukijua likupasalo kufanya humo, kile ufanyacho ndicho kinavuta, kinakuletea haki. Usipojua likupasalo kufanya, utakuwa na haki ya midomoni lakini hutaishi ile haki. Maana likupasalo kufanya hukulifanya. Bwana tusaidie. Ndio tunabaki, kazi ni moja tu. Mimi ni kichwa cha nyumba. Biblia inasema wanaume ni kichwa cha nyumba. Biblia inasema mtatutii kwa mambo yote. Na ninapoongea hapa, wewe usiongee ongee, maana mimi ni kichwa. Biblia haikukwambia utadai haki ya kuwa kichwa. Biblia imesema na wanawake. Mungu anasema na wanawake, mwatii wake zenu. Lakini hakuambia mwanaume dai haki yako kwa mke wako kana kwamba hakutii. Aliyeamuriwa kutii ni mwanamke, kazi yake ni kutii. Lakini aliyeamuriwa kupenda ni mwanamume. Wewe fanya kazi yako ya kupenda, tumikia upendo wako, haki ya kutii itakuja wakati ulipenda na uliifanyia kazi. Abarikiwe Yesu. Kujua kuitumikia haki. Nitakwenda kwa mwendo wa taratibu kidogo ili kwamba nieleweke vizuri. Lakini ukiona nachemka kidogo utanikubali na unielewe hivyo. Tumeokoka kwa neema. Maana mafundisho kama haya huwa yanachanganyikisha wakati tunapofunza neema. Yaani neema ni kupata kitu ambacho haukustahili. Alafu tunapofunza mambo kama haya tunajiswali, basi iko wapi neema? Na kazi ya neema ni gani basi kwa Mkristo? Tumeokoka kwa neema, lakini hutaingia mbingu kwa neema. Tumevutwa na Mungu, tumeitwa na Mungu,
ili tuwe watoto wake, tuwe wana wake kwa neema, hatukustahili, lakini yule Mungu kwa upendo wake akaja kututafuta, akatufanya watoto wanaorithi. Lakini unapoingia kanisani, unapoingia katika ule wokovu, kinachokutaka kufanya wewe, unachotakiwa kufanya ni kujifunza katika njia ya kwenda mbingu, mapashwa yako ni ipi. Biblia inasema kuna njia mbili. Moja inaenda hukumu, ingine inaenda uzima wa milele. Moja ni pana, ingine ni nyembamba inasonga. Sasa ni kwa binadamu peke yake kuchagua njia. Hata kama umeokolewa, umeitwa na Mungu, lakini atakayechagua ni wewe peke yako. Na zaidi ya kuchagua, ikiwa Biblia inaongea habari za njia, ina maana kwamba kutoka mahali ulipo kuelekea mbingu, inabidi wewe peke yako ndio usimame, uanze kutembea, ufanye hatua ya kuiendea ile njia uliyoichagua. Sasa mbingu ipo, lakini kama usipoiendea ile njia, haufiki mbingu, maana haukutoka mahali ulipo, haukuenda. Naamini naeleweka hapo. Tumeongea habari za Isaka, mwana wa Abraham, mtoto wa ahadi, mtoto anayezaliwa kwa mpango wa Mungu, mtoto aliyezaliwa kimiujiza. Isaka amejikuta mwana wa mbarikiwa wa Mungu, mtoto aliyekuja na akarizi neema ya Mungu kupitia baba yake Abraham. Lakini kisha kufa kwa Abrahamu baba yake, Isaka akainukiwa na wale waliokuwa marafiki za baba yake, wakaanza kumtendea kwa hila, wakaanza kumtendea kwa mabaya, ijapokuwa walikuwa marafiki za baba yake, na Mungu anakaa kimya. Isaka akapanda shamba katika nchi ya Wafilistini. Biblia inasema ya kwamba alipopanda shamba mwaka ule akavuna mingi zaidi ya kuvuna, watu wakamuinukia, mfalme mwenyewe akamuinukia, akamwambia ya kwamba, Isaka, ninaona ya kwamba wewe uko mbarikiwa. Ninaona kila unachokigusa kinafanyikiwa. Ukibaki katikati yetu, ukibaki pamoja na sisi, nina hofu ya kwamba utakuwa mtu mkubwa. Nina hofu ya kwamba utainuliwa sana. Kwa hiyo ninakusii, ondoka, toka katikati yetu, nenda. Isaka kajikuta amefukuzwa. Lakini nampenda Isaka. Biblia haituoneshi mahali Isaka alipiga magoti, anaanza kumuomba Mungu. Ati Mungu, nimenyanganywa haki yangu, nidaiye haki yangu kwa mfalme Abimeleki. Sikuona mahali Isaka ameenda kumtafuta lawyer ambaye atamtetea ya kwamba nimenyanganywa haki yangu, nidaiye haki yangu kwa huyu mtu. Maana hata angemtaka lawyer, angempata lawyer wa aina gani ambaye ataweza kumshinda yule mfalme ambaye alikuwa amemnyanyasa. Isaka anafukuzwa, lakini nguvu alizokuwa nazo, uwezo aliokuwa nayo, alifunzwa kujua kufanya kazi. Siku hizi kuna Wakristo ambao wanataka miujiza mikubwa mikubwa sana, lakini kwa gharama ndogo. Watu wanataka baraka za hali ya juu sana, lakini kwa kazi duni, kazi hafifu sana. Ukimpata katika maisha ya Ukristo, ni mtu dhaifu, lakini anakuwa na ndoto za mambo makubwa ambayo Mungu atatenda kwake. Ukihitaji mambo makubwa, ukihitaji utendaji kazi wa Mungu, jifunze kuifanyia pia kazi kubwa. Abarikiwe Yesu. Isaka analima shamba, anawaachia hiyo shamba, anawaachia hiyo mazao, anawaachia nyumba, anakwenda na kazi yake, anakwenda na watu wake, wafanya kazi wake na mafugo yake. Anachimba kisima. Kisima cha kwanza kikanyanganywa. Akaita jina lake Ezeki. Akaacha hiyo. Tumeongea hiyo siku zilizopita. Akaenda akachimba kisima cha pili. Akafanya kazi mara ya pili. Akachimba kisima cha pili. Kikanyanganywa pia. Akaondoka. Sikuona fasi Isaka anaongea ongea maneno. Lakini kazi yake ndiyo ilikuwa inamtea, na kazi yake ndiyo ilikuwa inampa nafasi. Samani yake haikukua kwa wingi wa maneno, lakini samani yake mbele za Mungu na mbele za wale watu ilikuwa ni kazi alizokuwa akizifanya.
Biblia inasema kachimba kisima cha tatu kapata maji akasema hapa ni Rehoboti maana hapa Mungu ametupatia nafasi walio maadui zetu wamenyamaza kimya walionipiga vita sasa Mungu amewapa amewaonyesha ya kwamba mimi ni mbarikiwa wake walioniinukia leo hawainuki tena vita vyangu ni kama Bwana amevikomesha sasa Mungu amenipa nafasi maana mahali nilipokuwa nilifukuzwa kisima cha kwanza kilinyanganywa kisima cha pili kilinyanganywa lakini hiki kisima cha tatu Bwana amenipa utulivu na amenipa kutulia sikia kazi ya Isaka ndio ilimfanya afike mahali ambapo atatulia Bwana Yesu asifiwe Pana kubaki mkristo ambaye utahitaji Mungu afanye vyote kwa ajili yako hata vile ambavyo ungefanya Mungu avifanye kwa niaba yako haiwezekani kuna vile inahitaji wewe ufanye na kuna mengine ambayo inahitaji Mungu peke yake afanye Alipofika pale Rehoboti anakaa anajisikia kutulia anajisikia ananenepa ananona anajisikia anapata nafasi shambani anabarikiwa mafugo yake yanakwenda huko makondeni maji yanapatikana majani ya kulisha inapatikana alafu akajisikia ametulia alipokuwa ametulia ile maeneo Biblia inasema ilikuwa siku moja asubuhi mapema anatoka kwenye lango la hema yake anaona kwa mbali yule mfalme aliyempiga vita huko Gerari mahali alipotoka anamuona yule mfalme anakuja anakuja na farasi anakuja na wasindikizi anakuja na jeshi kubwa la watu Isaka akastuka akaelewa ya kwamba kisima kingine hiki pia kimenyang'anywa maana wale watesi wangu wale wanyang'anyi wangu wale walionipiga vita tena wananijia hapa na roho yake ikajaa na huzuni akawa mwenye kustuka alafu kumbe Mungu alikuwa amefanya kitu tofauti wakati Isaka amekwenda kumbe nyuma yake wakati Isaka ametoka watu wakagundua ya kwamba tumefanya makosa kumuondoa Isaka katikati yetu maana toka Isaka alipoondoka katikati yetu baraka za Mungu zimetupungukia baraka za Mungu zimekuwa dhaifu kwetu alafu tunakumbuka na kuelewa ya kwamba ikiwa tulikuwa tumebarikiwa tulibarikiwa sababu ya Isaka kukua miongoni mwetu alipotoka akatoka na baraka zake hapo ndipo nataka kukwambia ukihitaji kupata baraka usifanye vita kwa mbarikiwa ukimuelewa mtu ni mbarikiwa jiunge na mbarikiwa utapata baraka kwa njia ya mbarikiwa wa Bwana abarikiwe Yesu falme akaona ya kwamba tumefanya makosa tumekosea kumtoa Isaka katikati yetu tumekosea unajua hakuna mahali Isaka alidai haki lakini alipotoka nguvu zake na baraka za Mungu zilizokuwa juu yake alipotoka zikafanya watu waliokuwa na yeye wakapungukiwa Isaka alipowaona akasonga akaenda mahali walipo mfalme alipomuona akamsalimu mara moja Isaka akamjibu Munakuja kufanya nini kwangu tena ikiwa mmenifukuza mulinifukuza katikati yenu hamkutaka kwamba nikae pamoja na nyinyi tena hata hapa mnanifuatilia pia mfalme akachukua neno akasema Isaka ikiwa tulikujia mara hiyo kwa vita lakini leo hatukujie kwa vita maana tuliona wazi ya kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana Abarikiwe Yesu. Tumeona na huyo anayeongea ni mfalme. Sijui mnaelewa uzito ule wa ile neno. Anayeongea ni nani? Ni mfalme. Anaongea na nani? Anaongea na mgeni katika nchi. Anaongea na mkimbizi. Anaongea na mtu asiyefaa ambaye hana haki katika ile nchi. Lakini mfalme tena alipotoka Biblia inasema ya kwamba hakuenda peke yake. Alitoka na mshauri wake mkubwa. Anayehusika na mambo ya kisiasa. Mfalme ametoka na jemadari kiongozi mkubwa wa jeshi. Alafu jeshi linakwenda
Kamanda wa jeshi akienda, yaani walinzi wake wanafanya nini? Wanamsindikiza. Na washauri wake wengine wanaenda na yeye. Mfalme mwenyewe akienda, anaenda na jeshi kubwa la watu. Na yule mshauri wake mkubwa naye anakwenda na wengine watu. Alafu walipomfikia, Isaka alielewa ya kwamba leo si kunyanganywa, lakini inaonekana ni kuuawa. Maana mfalme peke yake amesimama. Kumbe haikukua siku ya kuuawa, ni siku ambayo Mungu anataka kusaminisha kazi alizozifanya. Bwana asifiwe. Jameni, kazi inampa mtu thamani. Ukihitaji kusaminika, tumika vizuri. Fanya kazi yako, fanya wajibu wako vizuri, yenyewe itakupa thamani. Abarikiwe Yesu. Mfalme anasema, tulikuja ili kwamba tupatane na wewe. Tupatane na wewe. Tufanye, na, sikia ndugu yangu, mtu mmoja anaanza kusaini mkataba na government nzima. Mtu mmoja, tena mgeni, mkimbizi katika nchi. Lakini Mungu amempatia uwezo ya kusaini mkataba wa makubaliano ya amani katikati ya raisi, katikati ya washauri wake na jemadari wa jeshi ya kwamba sisi inchi fulani hatuta kutendea mabaya isipokuwa miaka yote tutakutendea mema. Na wewe hauta kutendea mabaya isipokuwa mema. Maana tumeona ya kwamba Mungu yuko na wewe. Sikia. Ili kwamba ionekane, ili kwamba adui yako akiri ya kwamba Mungu yuko na wewe. Hata kiri kwa maneno dhaifu, hata kiri kwa kuimba na hiki na kile, lakini ataikiri anapoona kile Mungu anatenda kwako. Na ili kwamba Mungu atende kwako, anahitaji ya kuone katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kitu kimoja ambacho kitakuwa si cha kila mtu atakielewa haraka. Na ndio neno fupi ya leo. Ni kwamba Mungu halipi jina, lakini Mungu analipa kazi. Abarikiwe Yesu. Abarikiwe Yesu tena. Naongea hivi, Mungu halipi jina. Analipa nini? Kazi. Mungu ni tofauti na sisi binadamu. Mungu ni tofauti na government ya Kenya. Mungu ni tofauti na kila mwanadamu, na kila organization yote ya wanadamu, Mungu ni tofauti. Maana kibinadamu, wanadamu hulipa majina. Unajua, ukichaguliwa kuwa raisi wa inchi, hata kama raisi alienda likizo, anakaa miezi miwili Ulaya, sababu ni raisi wa Kenya, kwenye account yake, kila mwezi, mshahara wako unafanya nini? Unaingia. Tena unaingia kama nani? Kama rais. Unafikiri kama ndani ya nchi ya Kenya kuna mtu ana mshahara mkubwa sana kuliko rais? Si vyepesi. Huenda inategemea na nchi. Lakini nchini mwetu mwenye kuwa na mshahara wa juu wa kwanza ni rais. Hata siku alilala nyumbani kulikuwa mvua hakuenda kazini, analipwa. Si ndio? Sababu ni nani? Sababu ni rais. Wacha niongee kitu kingine kidogo ambacho mtaelewa kwa pesi. Shuleni, shule. Kuna mwalimu hapa wa shule. Kuna mtu amewahi kuwa mwalimu? Aha. Kati ya kiongozi mkubwa wa shule la msingi, kiongozi mkubwa, na yule makamo wake, kuna viongozi wawili shuleni, kwa yale mashule kubwa kubwa. Kuna kiongozi mkubwa wa juu na kiongozi msaidizi yule wa pili. Kati ya msaidizi yule kiongozi mkubwa na kiongozi msaidizi, nani anafanya kazi mingi? Nani ana kazi nyingi jameni? Ni msaidizi. Aha, alafu nani ana mshahara mkubwa? Nani? Kiongozi gani? Yule mkubwa ndiye anakuwa na kazi ndogo lakini mshahara mwingi. Anayekuwa na kazi mingi mshahara? Hiyo ndio, kama hautaki hivyo toka katika dunia. Maana hiyo ndio mpangilio wa nini? Wa dunia. Alafu Mungu yeye akitaka kulipa, akienda shule, akifika mahali ambapo anataka kulipa wafanyakazi wa shule, yeye haswali, haulizi nani kiongozi hapa. Mungu yeye akiingia anahusika na kuona kazi.
anapoona kazi ndipo anatafuta aliyefanya kazi. Sasa kwa Mungu kazi ndio inapana mshahara. Halipi jina ya uongozi, analipa kazi ya uongozi. Abarikiwe Yesu. Ukitaka jina, tumikia serikali ya Kenya. Ukitaka jina, tumikia mashule ya Kongo. Ukitaka jina, enda Marekani, Rais Trump, awepo asiwepo, mshahara wake upo. Lakini Mungu yeye, akitaka lipa, hakuoni wewe ni nani. Hata mimi ni mchungaji, halipi uchungaji. Halipi mchungaji, analipa kazi za mchungaji. Abarikiwe Yesu. Abarikiwe Yesu. Kuna kitu nataka kuongea hapo. Mungu hajali jina lako. Siku hizi tunangangana, tunabambana ili kupata majina. Ili tupate nini? Majina. Niitwe rais. Niitwe hasa katika mambo yetu haya ya kanisa, mambo yetu ya kidini ndio inakuwa hatari. Niitwe bishop, niitwe archbishop, niitwe sijui prophet, niite mega prophet. Maana majina yako mengi. Lakini Mungu halipi bishop. Mungu halipe mega. Uwe mega, uwe small, ukue nini? Yeye hajali hiyo, anachojali ni kazi unayofanya. Na hiyo kazi ndio inakupa thamani mbele za Mungu. Abarikiwe Yesu. Unajua unapoingia hapa kanisani, uenda hata jina lako halijulikani. Lakini kazi yako unayoifanya mbele za Mungu inajulikana. Na Mungu anapoangalia ile kazi unayoifanya miaka, hiyo kazi ndio inamvuta Mungu. Alafu uso wako kumbe ni mbaya kuliko wa kwangu. Maana huwa ninaamini mimi ya kwamba ikiwa kuna watu wenye kuwa na uso mbaya ulimwenguni, na waza mkinikosea ninaweza kuwa watatu ama wanne mimi. Lakini uso wangu haukusababisha kwamba Mungu asiniite. Na ule wako unaozani kwamba ndio uso mzuri ambao ni uso bora, hata huo nao Mungu haujali. Anajali kazi unazo zifanya. Abarikiwe Yesu. Abarikiwe Yesu. Ndiyo maana nilikuwa nasema ya kwamba mbingu hakuna mshahara ya mchungaji hata mmoja. Mbingu hakuna mshahara ya muimbaji hata mmoja. Najua ni kuchokoza watu hapo eh. Napoongea hivyo najua ninagusa mahali. Mbingu hakuna mshahara hata ya mtu mmoja, isipokuwa mbingu kuna malipo ya kila kazi zilizofanyika. Yaani kazi za mtu ndio zinafanya aanze kutafutwa. Yeye ni nani? Nani amefanya kitu hiki? Nani amefanya kitu hiki? Alafu wanapotafuta aliyetenda kitu ndipo mtendaji anaanza kuonekana. Sasa mnakumbuka ya kwamba wakati Daudi anamuua Goliati, mfalme Sauli akaanza kuuliza, nani amemuua yule? Wewe ni mtoto wa nani? Baba yako nani? Umeishi namna gani? Sasa majina, anwani yake inaanza kutajwa, lakini kisha kumuua Goliati. Shida ni kwamba Wakristo wanalewa leo, tunahitaji majina yaanze kutajwa hata wakati hatujatumika. Ni kama unamwajiri mtu kazini, anafika leo kazini, lakini kesho anakuambia nina shida fulani, nipe sehemu ya mshahara wangu ili kwamba nijibu maswali yangu ya nyumbani. Lakini ana siku mbili kazini. Siku ya tatu analomba ngine mshahara. Anafika kisha siku kumi, mshahara wa mwezi wote umekwisha. Wala hata haujui, haujampima kujua uwezo wake wa kazi. Sio hivyo. Kinachohitajika ni kwamba kwanza ufanye kazi. Kwa hiyo kanisa, nahitaji kuambia ya kwamba waachieni watu majina, lakini nyinyi mshikilie kazi, maana ile kazi ndio thamani yenu mbele za Mungu. Abarikiwe Yesu. Nina watoto nyumbani. Nimemwambia kama nina watoto. Mzaliwa wangu wa kwanza ni kijana. Anakuwa chuoni sasa.